Hey, huyo ni nani anagonga mlango? Usiogope, maana mimi niko nawe. No, mimi naogopa watu, wanaweza kuwa majambazi. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Mungu nitakutia. Kama ni Mungu hapo na relax, mimi na relax tu. Nitakusaidia. Mimi utanisaidia hadi na pesa. Nitakushikilia na mkono wangu. Correct, hiyo deal nimekubali. Na usinisahau ukirudi. Hajakusahau Yesu. Ni sawa Calvin Sdeloman, nimekusikia. Wakati ukifika utakuwa na ushuhuda. Sasa tumalize na ile gospel yako tamu kabisa. Milima, be your life, Yesu, be better than